بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله درس نمبر 11 وزن يستفعل نرديا ننكرري ambaye hakuanzia mwanzo wa darasa hatuelewa tunafanya nini, italazimika ili uweze kuelewa tumefikia wapi, tunafanya nini, uanzie darasa namba 1 na kuendelea alalakali mpaka darasa namba 6 hivi, ndipo ambapo unaweza kuelewa nini tunachokifanya. Tupazine istafaala, yani kitendo ambacho kinatamkwa kwa mtindo wa istafaala, kama istaghfara, istaftah, istakbara, istakbara, istaadhama. Mtindo wa istafaala, istaghfara, istakbara, istaftah, istaadhama na kuendelea. Fi'il ambayo ina mtindo wa istafaala madhi, mudhari yake inakuwa yastafailu. Mfano, istaghfara yastaghfiru, istaftaha yastaftihu, istaadhama yastaadhim, istakbara yastakbiru. Lakini pesa mtemo inakuwa yastaadhamu, hii istaadhama samtemo inakuwa yastaadham. Statizo hilo, lengo letu tuelewe somo letu jinsi ambalo tulivyokusudia. Madhi, ana istaghfartu, nahnu istaghfarna, anta istaghfarta, anti istaghfarti, antuma istaghfartuma, antum istaghfartum, antunna istaghfartunna, huwa istaghfara, hiya istaghfarat, huma istaghfara, wa kiume huma istaghfarata, istaghfarata wa kike, hum istaghfaru, wa kiume hao wengi walifanya omba msamaha, hunna istaghfarna, kadhalika istaftah, ana istaftahtu, ana istaftahtu. Ukiunganisha anastaftahtu, anastaftahtu, so kesi letu, so kesi letu, lakini tusome mambo ya mambo hayo, tunasoma mbadiliko tu wa maneno au mambo ya usomaji mbeleni huko inshallah. Istaftah, ana istaftahtu, nahnu istaftahna, anta istaftahta, anti istaftahti, antuma istaftahtuma, antum istaftahtum, antunna istaftahtunna, huwa istaftaha, hiya istaftahat, huma istaftaha, huma kike istaftahata, hum istaftahu, hunna istaftahna. Muda uliopita, muda wa sasa, kwa kuwa ni yastafi'ilu, basi takuwa astafi'ilu, ana astafi'ilu, sabi ni ya huwa, hii huwa istafa'ala, huwa istafi'ilu, ana itakuwa astafi'ilu, kama vile ana adhabu, hivyo itakuwa ana astaghfiru, nahnu nastaghfiru, anta tastaghfiru, anti tastaghfirina, antuma tastaghfirani, antum tastaghfiruna, antunna tastaghfirna, huwa istaghfara, hiya menda mulu lupita, huwa yastaghfiru, afwan, huwa yastaghfiru, hiya tastaghfiru, huma yastaghfirani, huma tastaghfirani, hum yastaghfiruna, hunna yastaghfirna. Kwa mtindo huo huo, ana astaftihu, nahnu nastaftihu, anta tastaftihu, anti tastaftihina, antuma tastaftihani, antum tastaftihuna, antunna tastaftihna, huwa yastaftihu, hiya tastaftihu, huma yastaftihan, huma kike tastaftihan, hum yastaftihuna, hunna yastaftihna. Basi vitendo vyote, vitendo vyote ambavyo vina mtindo wa wazini ya istafala, hiyo ndio namna ya kubadilika kwake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.